wewe. Yes, viatu atanunua ama anunui. Viatu tena? Eh, chukulia mtoto. Ina kai imevaliwa hii. Ah, iko sawa? Ah, iko sawa. Sasa leo tuna. Sasa bana leo. Leo sina pesa, leo sina pesa. Hii viatu atakutosha. Leo amazai leo hii viatu. Si leo amazai, si leo, si leo. Kesho, kesho, kesho. Kesho kirudi. Hizi promote hata maziwa. A kesho, kesho. Maziwa uko nayo? Maziwa tutatembeza maziwa. Eh, azukunyu saa hizi kesho tutakunywa kesho kila kitu. Kesho? Eh, kesho. Sawa sawa brother. Eh. Haya. Eh. Sasa tunatuzia sasa dawa. Ya, tuna dawa sasa. Maziwa ama ni dawa? Hiyo ni dawa, uzangi maziwa. Kiatu hata imevaliwa. Na kiatu sasa. Na kwanza hii nimeona ni over size mimi kama kokwanga nikatoka ofisi. Sasa tununulia mtoto, mtoto wako mdogo hata tumnunulie viatu. Yes, mimi. Eh, kazi imekuwa mbaya hii Nairobi. Mekauka. Wazenono? Mm. Dengo lisimulizino. Uno ambo ne hone ndingo gwe. Mulamu oze kazi ne hore maza yo ze nyore ko zindo ze si buti nyose. Bana ba ko nyona bala ko pai si. Tawos vamos. O no da ke da ke mura ra gnos ko ona kuno ko avu tokos. Kwanza ku do ego ko ni kwali ivara uli ku uli maza. Ina bala pa. Oze kazi au miro ze no ko ria no. Ne jida. Ona ko ria no. Kwanza madali cho ime se kazi ki ndia ta hapo mjengo lakini ko ko la bali ho ku se ko mali. Oze no ne kazi au miro ze mjengo na aka kila fa mani ya kuvuta kila sawa. Uli mushida wasi. Oze ku Shauri yako? Eh. Shauri yako kabisa. Huko ndio si na zero. Kha kha kuna nayo kana nyabu kuro. Ndio moha kha za. Si hazi ndio. Hewe na. Wewe tulisa sababu na hengo mwana za. Kani cha size. Na hoija. Kha kha kuna nayo kwa nini? Sawa sawa. Haya toka leo. Haya sisita. Habari yako? Nzuri. Eh. Mimi anauza. Anauza viatu. Viatu gani? Viatu hizi anaweza chukulia mtoto. Hizi viatu zimetoboka. Viatu ziko sawa madam. Ah, ziko sawa umeiba wapi hizi nazo? Hizi nimetoa huko huko Kamugunji. Huko wapi? Hapana. Hii ndio inaitwanga hii ndio inaitwanga staili mpya. Hapana, si kwa leo. Eh. Na hizi unaweza chukulia hata mzee? Eh. Sawa sawa. Kasi imekuwa ngumu. Unaona jaga hizo. Unaona kwa jaga zino. Kwa jaga zino, kazi ya wao, kazi ya rudi, kwa rudi na. Oh. Wodi ya rundoka. Wewe wodi ya rundoka. Aka cho akala windows hongilo ndi wali unauza. Eh, unauza. Kwa sare ari Mungu moja, kwa sare ari. Ali nao mkabaya ze. Kwa magazine.